السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. جانا تلزمزيا mambo ambayo anayo yahitaji mume kutoka kwa mke wake. Tukataja takriban mambo 18 ya kwamba haya mambo 14 ndiyo yanayohitajika kutoka kwa mke kumkabidhi mumewe. Haya ndio mambo anayohitaji mume kutoka kwa mke wake. Imependekezwa pia nisiwache kutaja upande wa mke, ya kwamba tafiti zinaonesha pia mke ana mahitaji na ana mambo anayoyataka kutoka kwa mumewe. Ikiwa mume na anataka, mke naye pia ni muhitaji. Kwa baada ya kwamba tumetaja mambo anayoyataka mume kwa mke wake atekelezewe, pia tunataja mambo anayoyataka mke kwa mume wake. Mambo haya yamefanyiwa utafiti, na ya kwamba walizungukiwa wanawake wakatembelewa wakihojiwa, hebu tuambieni ni mambo gani mnayoyahitaji kwa uume zenu. Kwa hivyo kila mmoja akawa anaeleza, kisha yalipokusanywa yakaangaliwa yale ambayo aghlabu wanawake wamekubaliana ni haya. Kuna mengine walitofautiana, lakini katika haya nitakayoyataja ni yale walioafikiana wote. Kwa ni mambo ya kiutafiti, wala sio propaganda za kubuni. Haya ndio mambo ambayo mwanamume anatakiwa kumfanyia mkewe, kwani ni mambo anayoyahitaji katika maisha yake ya ndoa, na ndio mojawapo ya sababu ya kuidhibiti ndoa yako. Lakini kabla sijaingia huko, kutokamana na mada niliyoitoa hiyo jana, palikuwepo na maswali yaliyoibuka. Maswali mengi tu yaliyotumwa katika simu, na labda ningelipenda kuyachanganua maswali kama mawili matatu. Swali la kwanza katika mafhumi au kinachofahamika katika hilo swali ni kwamba mmoja alikuwa anauliza ya kwamba umesema mke anatakiwa kumpambia mumewe, kujipamba kwa ajili ya mume, sio ajipambe kwa ajili ya harusi, anajipamba kwa ajili ya sherehe fulani hivi kama ilivyozoeleka leo. Kimuona kapaka piko, basi jua pana harusi. Amfanya hivi, amfaa nadhifu kiasi ya kwamba hata mume atakuwa ni waenda wapi, kwa sababu amezoea kwamba akimuona amejipamba
likiguna njia, yani yatoka huyo, hampambii mume. Sasa pakaibuka swali hapo, mmoja uliza, mimi umpambia mume wangu lakini mume wangu anajitia hamnami, yani nikana kwamba hakuna lolote nilolifanya, hakuna pongezi yoyote, yani hakuna tofauti, inanipelekea mimi sasa hata sioni haja ya kumpambia. Nifanyenye? Mume anapambiwa lakini mwisho asema namfanyia kila kitu, nampambia kila kitu, lakini ana hawara. Sio hawara, ni hawara ni anashawishiwa na mahawara huko. Lakini mimi namfanyia kila kitu, nampambia vizuri na vaa vile ninavyotaka, lakini bado ana vihawara kule. Mimi hapa nyumbani naonekana kama tambara iliyotumika zamani, sasa nitahitajika siku fulani maji yakimwagika. Sasa nifanyenye? Wajua kinachotakiwa ufahamu hapa, kuna wanaume Allah subhanahu wa ta'ala alikwishaeleza, kuna baadhi ya wanaume wana maradhi katika nyoyo zao, maradhi ya wanawake limeelezwa katika Qur'ani. Wapo wanaume wana maradhi ya wanawake. Sasa wewe mke au mwanamke ukipatana na mwanamume huyu, ukipatana na mwanamume aliye na maradhi ya wanawake, kwa msemo wao wao usema huyu ana jicho la wanawake, ana jicho la wanawake, lakini katika Qur'ani wana maradhi. Yeye kila anachokiona anakitamani. Alioa mke wa kwanza, anaona, akaona mwingine akaoa wa pili, ana mpaka ana wanne, lakini bado mwanamume huyu, hiyo hayo yanaitwa ni maradhi hayo. Sijui yanatibika vipi. Tunaona katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wala takhda'na bilqawl, enyi wanawake acheni kulegeza legezeni sauti mbele ya wanaume. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, yule aliye na maradhi katika wanaume atakutamanini, ataanza kuwafuatilia. Fi qalbihi marad, la illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim marad. Kwa hiyo kuna watu wana maradhi katika nyoyo, maradhi ya kupenda wanawake. Kwa hivyo mwanamume huyu hata umpambie vipi, bado, kwa sababu yeye huyu huwa hatangulizi mapenzi, anatanguliza atamau, tamaa. Unajua tulikwishaeleza toka kitambo, kuna mapenzi, kuna kupenda na kutamani. Sasa huyu anatamani, kwa sababu wewe unapotamani kitu, mfano unatamani biriani, natamani biriani, natamani biriani, haya hii hapa, unapokula umeshiba huitamani tena, hii hapa ni tosha tosha, sitaki, nimekinai, watafuta kitu chengine. Kwa hivyo anakuwa kama kuku anaendona dona, mrushie mtama pale, mrushie tena mwingi, ili umkomeshe asidone done tena kule. Kwa hivyo atadona, atakula, lakini baada ya kuondoka hapo ataacha ule mtama, utapata tena anadona dona kule kando. Kwa nini, wakati nimekuwekea chakula chote cha kutosha, huwezi ukamtosheleza kuku kwa kudona?
Sasa kuna wengine wana maradhi hayo, maradhi ya kama kuku wa kudona, hata umpe nini yuko hivyo. Sasa hao wanahitajika labda watafutie hospitali special ya kutibu haya maradhi, sijui yanatibika vipi. Kwa hivyo huenda wewe mwanamke ulikumbana na mwanamume aliye na tabia hiyo, aliye na maradhi. Kwa hiyo yeye hatotosheka hata na wake wanne, kwa sababu kiuhakika wanawake bado wanaumbwa. Wewe mwanzo uliona ni mzuri yule, lakini kuna chingine kinakuja kizuri zaidi. Unaona, ah, nikosea pale mwanzo, huyu ndio sawa, nikishaoa huyu tosha. Kisha unaoa, unaona mwingine tena. Wanawake hawaishi, wako wengi. Sasa hawa ni watu wanaosumbuliwa na maradhi katika nyoyo zao. Hivyo ndivyo ninavyoweza kujibu hilo swali. Swali lingine lilikuwa laulizwa. Mmoja auliza, nilishawishiwa mimi, mke huyo, nilishawishiwa mimi na mume wangu, kwa sababu jana tulikuwa twataja kwamba mke anatakiwa kumtii, kuwa mtiifu kwa mume wake, kwa lile analomwamrisha, fanya hivi, acha hili, lakini asimtii katika yale mabaya. Anakuamrisha mabaya, wewe unafuata, ni makosa. Sasa nadhani swali likaibuka hapo, ikawa nauliza, mume wangu alinishawishi, sijui alimshawishi vipi, hatimaye ikawa tunafanya mapenzi kinyume na maumbile. Yaani mume alimshawishi mke, ikawa sasa afanya mapenzi kinyume na maumbile. Nadhani imefahamika hapo, anamlawiti mkewe, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi, mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa, amelaaniwa na alaaniwe huyo anayemwingilia mkewe upande wa nyumba. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amewaita wanawake ni makonde, mashamba ya kupandia mbegu. Sema, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Mke ni shamba, mke ni shamba. Sasa piga nadharia, unapoambiwa mke ni shamba, shamba ni sehemu ya kupanda mbegu kisha inaota. Sasa wewe ukipanda mbegu sehemu ya nyuma, pataotani? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, fa'atu harthakum, yaendeeni makonde yenu, yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tu, katika staili mnayoitaka, ya kwamba muhakikishe mnaliendea shamba la kupanda mbegu sehemu zitakapoota. Kwa hivyo anayepanda nyuma hatavuna chochote, ni upande mbele. Kwa hivyo ni makosa na ni haramu, na min akbari al-kaba'ir, ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo nadhani mwenye swali alikuwa anakusudia nifafanue ubaya na uzito wa jambo hili. Huenda huyo mume akalifahamu ya kwamba dini ya Kiislamu imeharamisha hiyo. Ni haramu mume kumwingilia mkewe sehemu ya nyuma, ni haramu na ni katika madhambi makubwa, kwa sababu unaenda kinyume na maumbile. Vipo vijiji viwili viliangamizwa, vikasawazishwa na ardhi kwa sababu ya tabia hiyo, Sadumu na Gomora, vijiji vya kina Lut, Nabii Allah Lut, vilikuwa vikifanya mchezo huo.
Allah aliondosha uchafu huo vikasawazishwa, ja'alna aliyaha safilaha, Allah alibeba ardhi yao ikapenduliwa kama chapati chini juu, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, Allah akateremsha mvua ya mawe ya moto, sio ya maji, ili kuonesha uchafu wa vitendo hivyo. Mvua ikanyesha ya changarawe za moto. Mke wa Luti ambaye alikuwa anashirikiana nao naye akageuzwa jiwe la chumvi, baada ya kwamba Allah katika Qur'ani alieleza, wala yaltafit minkum ahadun illa mra'atak, wakati mnapoondoka mji ule, ewe Nabii Luti, msitazame nyuma isipokuwa mke wako atatazama nyuma. Kwa walipotazama nyuma akageuka akawa jiwe la chumvi kwa sababu ya vitendo hivi. Lakini wasema ummati Muhammad umekusanya tabia zote za umma waliotangulia, uzinifu humo humo, uliwati humo, yani tumekusanya tabia za umma wote waliotangulia, kama si ile dua ya mtume aliyoiomba wangelikuwa wameangamizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba, ya Allah usiwaangamize umma wangu kama ulivyokuwa umewaangamiza watu wa nyumba kule. Nuhu watu wake wote waliangamizwa, wale wote isipokuwa watu 80. Kwa nini waliangamizwa? Sababu wanaabudu masanamu. Leo wapo watu wanaabudu masanamu lakini hawaangamizwi. Kila umma ulioangamizwa zamani kwa kitendo fulani, hicho kitendo fulani kiko katika umma huu. Kwa hivyo hivi ninavyokuambia, wapo hata wanaume wa Kiislamu bado wanaendelea na tabia kama hii. Kwa hivyo wanasubiriwa baada ya kufa kwao waende wakajibu matokeo ya vitendo vyao, kwa nini walifanya hivi. Kwani Allah hakukumbia mwanamke akakuwekea sehemu inayohitajika, kwa hiyo ukafuata mkondo wa shetani, acha huku fuata huku. Ndio maana wamejikuta wanawake wanaofanyiwa hivyo, wanawake wanaofanyiwa wana matatizo, kama tafiti ilivyoonesha na madaktari walivyoeleza, mwanamke anaye tekelezewa kitendo hichi, sijui anahitajika avae mapampas kwa sababu kinyesi kinapotoka chatoka moja kwa moja, wana maradhi ya bawasiri, wakati wa kwenda haja kuasikia maumivu makali, na hata anapotembea njiani tulifundishwa utamjua. Yaani mwanamke anayechafuliwa nyuma akitembea njiani utamjua, ah, huyu labda baadhi yenu hamwezi kujua, lakini twajua mwanamke akitembea njiani twajua huyu ni mume wake anamfanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayahitajiki katika ndoa, yamekatazwa na ni maluun. Unaposikia mtu amelaaniwa, yani yuko mbali na rahma za Mungu. Kwa narudia kusema, imekatazwa na ni haramu mume kumwingilia mkewe sehemu ya nyumba, ni haramu. Kwa hivyo ukifanya hivyo, kama ulikuwa hujui, unahitajika utubie taubatan nasuha, Allah atakusame. Tayeb, maswali yalikuwa mengi lakini wacha tukomee hapa, tuingie katika mada ambayo nimekusudia kuzungumzia, mambo anayoyahitaji mke.